Nadhani kwamba kama nilivyokuahidi kwamba mwendelezo wa kile kipindi chetu cha mahusiano na namna ya kuweza kushiriki na kuondoa hiyo changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Unajua tumezungumza kwamba muda mwingine ukijihisi kwamba una shida hiyo ya tatizo la nguvu za kiume, usikimbilie tu kimbilia kuondoa hiyo suluhisho kwa kupitia madawa. Kuna muda mwingine unatakiwa uondoe hilo suluhisho kwa kupitia vitendo vinyo kama hivi, kwa sababu unapokuwa na mpenzi wako na kugundua kwamba wewe una changamoto ya nguvu za kiume, jitahidi sana kumhamasisha huyo mpenzi wako, ili mradi kwamba aje kwenye ile njia ambayo wewe itakufanya upate hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Sawa, inawezekana kwamba unaweza kuwa unampeleka kwenye hiyo hamasisho, lakini yeye haelekei kule ambako unakokuhitaji. Unajua wako ambao wanajua kwamba huyu ana changamoto hii ya tatizo la nguvu za kiume, lakini sisi wanaume muda mwingine tuna hatutakagi kuonyesha kwamba una tatizo hilo la nguvu za kiume, na kwa sababu unahisi kabisa kwamba mke wako au mpenzi wako akijua una tatizo la nguvu za kiume itakuwa ni fedhea. Lakini ni vyema either umwambie kwamba mimi bana na changamoto, kwanza na changamoto ya nguvu za kiume, either hiyo ni moja. Ya pili, inawezekana kwamba una changamoto ya kumaliza mapema. Sasa kama haya yote wewe yanakuhusu, mweleze kwamba jaribu kuongea naye, bana mimi na mdhaifu kidogo, japokuwa kwamba ni aghalabu sana kuweza kutoa madhaifu yako kwa mwanamke, kwa sababu unahisi kabisa kwamba atatengeneza hiyo dharau. Lakini mwanamke anamjua mwanamume mapema mno, hata kama utakuwa umeficha hiyo madhaifu yako, mwanamke anajua kwamba huyu jamaa hana hilo tatizo, kwa sababu mwanamke wenzetu hawa wanawake wanapewa mafunzo sehemu nyingi, wanakutana na haya mafunzo, na wanapokuwa kwenye magrupu yao hawaonagi shida kuelezeana namna ambavyo wao wanavyoshiriki na wapenzi wao. Tofauti na sisi pia imekuwa ni ngumu kuelezea tatizo lako kwa mwanamke, lakini imekuwa ni ngumu kuelezea tatizo lako hata kwa mwanamume mwenzio. Sasa hii unabaki unakufa kinyemela, yani unakufa kimya kimya. Sasa ni vizuri kwamba tengeneza njia mwenzio ajue, ama ukishaona kwamba huyu ni mke wako, ni mpenzi wako unaye muda mrefu, mtengenezee njia kwamba na madhaifu haya, ili aweze kujua. Lakini tumezungumzia kwamba tengeneza mazingira. Sasa mazingira unatengeneza wewe mwenyewe. Tumezungumza pale vipindi vilivyopita kwamba kuwa mbunifu, usiwe mnyonge muda wote, tengeneza mabunifu mbalimbali. Kwamba tumezungumza pale, unaweza ukawa unamkumbatia mke wako, unaweza ukawa tengeneza vichekesho ndani, tengeneza kuwa comedy kwenye mapenzi yako ndani, kuwa comedy. Yani comedy maana yake kwamba mtengenezee mwanamke asikuogope, mtengenezee mwanamke awe huru kwako. Awe huru maana yake kwamba ukirudi mtekenye, akisha unamtekenya kidogo au unampiga busu, usimpige busu mabusu yale kumkela, tengeneza zile mabusu mapya. Hakuna busu jipya lakini mapya kwake. Unaweza ukampiga busu hata kwenye mguu. Tumeshazoea kwamba mabusu yanapigwa kwenye mashavu. Unaweza ukampiga busu kwenye mguu, unaweza ukampiga busu kwenye unyayo, unaweza ukampiga busu kwenye kiganja cha mkono, unaweza ukampiga busu kwenye pua, unaweza ukampiga busu hata kwenye shingo kwa nyuma au mgongoni, sehemu zote, akisha kwamba tengeneza yale mabusu mapya. Na hii inatengeneza huyu mwanamke kurudi kwenye njia, na akirudi kwenye njia na yeye lazima kulipize hayo mabusu, na akikulipiza anakutengenezea ile stimulation, yani hamasisho kwenye kushiriki. Sasa unaweza kwa wewe una hamu ya kushiriki na unarudi nyumbani, unaona kwamba mwenzako hayuko kwenye hamu ya kushiriki, kwa sababu yeye mwenzio hayupo kwenye hamu ya kushiriki, unataka kulazimisha, atakuondoa kwenye mudi, mwisho wa siku unaondoa hiyo hali. Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nataka niendelee huo mwendelezo. Lakini kwa upande wa pili, upande kwa wanawake, tengenezeni pia tengenezeni hitaji, tengenezi hitaji kwa mwenzenu, kwa mwenzio. Hitaji gani? Akirudi kwa sababu mwanamke akishakaa na mwanamume siku moja, anamjua madhaifu ya huyo mwanamume wake. Kwamba ukishagundua kwamba mwenzako ana hayo madhaifu, jitengenezee mazingira kuoga naye. Ukiona kwamba unaenda kuoga, mwambie twende tukaoge, ama mchukue, hata akisema amechoka, mwambie twende tukaoge, ama mwambie bana, mimi leo nahitaji unikande, mtengenezee hata mafuta, mwambie bana, leo nataka unifanyie massage. Mwanamke, mwanamume akimfanyia massage mwanamke, hayo massage hayawezi kuisha salama,
lazima kuingia kwenye hiyo. Sasa kitendo cha kufanyiwa massage kwa muda mrefu inatengeneza hamasisho la kushiriki. Kwa hiyo unaweza kashangaa mumeo anakuwa na nguvu ya kutosha, ama anaweza kawa anaamka mkashiriki tendo hilo. Lakini vile vile sio yeye kufanya, muda mwingine atengeneza mafuta, mwambie mumeo leo nataka nikufanyie massage. Na muda mwingine inawezekana yeye hataki kufanyiwa massage. Wewe ukiona kwamba ameshalala, tengeneza mafuta, jifanye unaanza kumkanda, anza kutengeneza kumchezea miguu yake, unafanya kama unampaka mafuta, unamkanda, unamchezea maziwa yake. Mwanamume hata ukimchezea chuchu zake zile unafanya kama unamkanda, mlazim kifudifudi fanya unatengenezea. Haya yote ni sehemu ya kumfanya huyu mwanamume hawe na nguvu ya kushiriki, ama hawe na hamu mwili wake utengeneze hiyo stimulation. Kwa hiyo haya hizi massage sio pande moja, hata sisi wanaume tutengeneze muda wa kuwafanyia massage wake zetu, utaona mabadiliko makubwa. Lakini pia mwanamke atakutengeneza mazingira ya kukufanya wewe kuwa na nguvu ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo nilikuwa nitengeneze tu ili darasa kwamba tatizo la nguvu za kiume kama ni zipo, ni tatizo ambalo linatokana na msongo wa mawazo. Kama utaotoa huu msongo wa mawazo kwa kupitia kuwa pamoja na mke wako, kuwa pamoja na mumeo, inawezekana hili tatizo linaweza likaisha. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Endelea kuangalia vipindi vyetu ambavyo inawezekana kabisa vikakupa darasa la kutosha, ama inaweza ikakupa uamsho wa kutosheleza. Nikutakie siku njema, nisikuchoshe sana na kusii sana, endelea kuangalia vipindi vyetu vingi ambavyo tunavileta kwa ajili ya kukumbusha wewe. Kama una changamoto zozote za kiafya, kama una changamoto zozote za kimaisha, kama una changamoto, nikwambia changamoto za kimaisha maana yake kwamba nitakuwa nimeleka vizuri. Nipigie namba yangu ni 0745 900 600. Lakini wale ambao wako nje ya nchi, anza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Bye bye.